mmefanya kazi mzuri kutualika, kwa sababu kuna kwingine hatukuwa tumealikwa, lakini tukaalikwa hapa kuja kujiburudisha na kuona kweli mashindano ya haki. Na kama vile nimesikia nyote mmesema tarehe 9 mko tayari, ama namna gani? Mwe tayari tarehe 9 kikombe kama hii kama ile imepeanwa hapa tarehe 9 kikombe, tarehe 9 mwezi wa 8 kikombe mtapeana? Mtapeana kikombe tarehe 9 mwezi wa 8? Mtapea nani? Ati nani? Ati takuwa kwa hasla? Mumeamua? Can I put a question? Munaelewa? Okay, order there. I now put the question. Tarehe 9 mwezi wa 8, Rais wa Kenya mumeniambia atakuwa William Samoei Ruto. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of the contrary opinion say no? The ayes have it. Thank you very much, Kikuyu. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.